yetu kwa neema ile kuu sana. Kwa utukufu wa jina lako Mungu Mwenyezi, na kushukuru. Asante kwa hiki kibali cha kuwepo hapa siku ya leo, na upate kutufundisha na kutuhekimisha sisi pamoja na umati mkubwa ulimwenguni kote. Neema yako ifunike, neema yako ibariki, neema yako iinue, neema yako iponye, neema yako itende miujiza mingi mahali katika jina la Yesu. Tuko tayari kujifunza kutoka kwako siku ya leo, sisi pamoja na wote ambao wanafuatilia kutoka maeneo mbalimbali kutoka ibada ya siku ya leo. Nguvu zako nyingi zikawe kwetu, tujalie kuona baraka, tujalie kuona neema, tujalie kuona uzima, tujalie kuona utukufu, tujalie kuona hekima, tujalie kuona maarifa katika jina la Yesu. Twajibarikia sote katika uwepo wa neema kuu siku ya leo. Kwa utukufu mwingi wa jina lako tumeomba, tuseme wote amen. Sema tena amen. Bwana akubariki, keti mahali pako. Nina kusalimu kwa mara nyingine tena kutoka nyumba ya Bwana mahali hapa kukufikia pale ulipo. Ni neema kuu ya Mungu siku ya leo kuwa na hii faraga mahali hapa. Haleluya. Uliye mbali unayefuatilia, ni neema ya Mungu kuweko mahali hapa siku ya leo, na hii ni faraga maalum kabisa, nami naukaribisha katika jina la Bwana Yesu. Tuendelee kupata maarifa, hekima na ujuzi tupasao kwa wakati wetu tulionao katika majira na nyakati ambazo Bwana ametupa. Ni majira na nyakati za kupata maarifa na za kupata uzima na uheri mwingi kutoka kwake. Hebu mpe Bwana heshima na utukufu ulio katika faraga ya siku ya leo. Thank you. Na kwa namna ya kipekee kabisa siku ya leo tutakuwa na mwendelezo wa somo letu, na tuko live. Hii ni faraga, tunakufikia popote pale ulipo duniani, na Bwana akubariki sana. Na katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya kujifunza wemo katika huduma, sehemu ya pili kutoka sehemu ya kwanza ya darasa lilotangulia. Leo tutakuwa na sehemu ya pili, wemo katika huduma. Tulikuwa na darasa lililopita la wemo katika huduma. Na watu wa Mungu ni hivi, sote kimsingi tumeumbwa ili kuwa wahudumu wa Mungu, na hii itambulike vizuri kila mahali na kila upande. Tumeumbwa kuwa wahudumu, kuwa watendakazi wa Mungu. Hii ni kimsingi. Sisi hatukuumbwa kumtumikia shetani, tumeumbwa kumtumikia Mungu. Sasa labda nitoe kidogo picha hii kimsingi. Viumbe vyote vimeumbwa kumtumikia Mungu. Yaani vyote vimeumbwa kumtumikia nani? Mungu. Tambua hivyo, elewa hivyo, mtu wa Mungu unayefuatilia. Kila kiumbe kimeumbwa kumtumikia Mungu. Tukiangalia tangu zamani tunaposoma katika maandiko, kama ni viumbe vya mbinguni, yani malaika na viumbe wenye uhai wanne, tunasoma kwenye kitabu cha Ufunuo, na kila kiumbe kichoko mbinguni tunaona kwamba kinamtumikia Mungu, kinamwabudu Mungu, kinamtukuza Mungu. Hata shetani aitwaye shetani sasa hivi hakuwa hivyo shetani tangu mwanzo. Neno shetani maana yake ni mpingaji, mpingamizi, mwenye kupinga, ndio maana neno shaitani, mpingamizi. Sasa huyu kwa jina hili alilipata kutokana na kazi yake ya kupingana na utaratibu wa Mungu. Alipaswa yeye na malaika wengine wote kumwabudu Mungu,
Ndivyo ilivyokuwa tukisoma katika historia. Yeye mkwemo ni Lucifer kwa jina lake la awali, maana yake malaika wa sifa. Sifa hizo zote akiongoza kumsifu Mungu. Kwa hiyo hata shetani kabla ya hapo, ndio viumbe vyote ni kumtumikia Mungu. Kwa kila kiumbe kilipaswa kuwemo katika huduma ya kwake. Sawa? Mpaka mwanadamu alipoumbwa naye, now the same way ameumbwa ili amtumikie Mungu. Viumbe vingine vyote kama malaika, hivi ni viumbe vya rohoni, yani havina mwili huu. Mwanadamu ameitwa mwanadamu kwa sababu ya huu mwili, lakini na yeye pia ni kiumbe cha rohoni. Akihama kwenye huu mwili ni kiumbe cha rohoni, ni roho. Kwa hiyo Mungu alipovisha mwili pumzi yake, roho alipoumba picha ya mwanadamu, picha ya hii morphology haina uhai. Kwa hiyo akaamua kuvalisha pumzi yake, akaivalisha mwili. Pale akapulizia puani kwamba sasa nimejenga hii nyumba, sasa roho, ruach, pumzi ya Mungu ingia kwenye hii nyumba, sasa kaa kwenye hii nyumba. Maana yake ninakuvalisha mwili na kuvalisha nyumba sasa mwanadamu, lakini lengo kubwa la apate kumwabudu, apate kumtumikia. Unanielewa vizuri kwenye hii faraga siku ya leo? Unaelewa vizuri kwenye hii faraga siku ya leo? Bwana kubariki sana. Kwa hiyo kimsingi umeumbwa kumtumikia Mungu. Sasa mwanadamu awemo katika huduma. Kulipotokea maharibiko, maana yake baada ya kuasi kwake shetani, kama tunavyoona, alishawishi na theluthi ya malaika wakawa upande wake na wakagoma kumwabudu Mungu na wakaanzisha vita. Na maandiko yanasema kwamba akapigwa yeye pamoja na malaika zake na kufukuzwa na kutupwa. Kwa hiyo yeyote aliyegoma kumwabudu Mungu, kuwemo kwenye huduma, ilibidi atimuliwe, awekwe mbali na uwepo wake. Kwa hiyo Lucifer, sasa shetani mpingaji, akawa kiongozi wa wale malaika waliowashawishi, wakatupwa naye duniani. Na huko duniani yuko mtu aliyeumbwa amwabudu Mungu. Tunaona kila habari ya kupunga alikuwa akiwajibika kwenye wajibu wake vizuri, lakini huko nako akaanza kampeni za kushawishi na mwanadamu. Sasa hii roho iliyovikwa mwili, iliyovikwa nyumba hii, inaonekana katika uhalisia sasa, na ikashawishwa Adam na mke wake, baba na mama ya wanadamu wote duniani, naye akajikuta ameingia kwenye ushawishi, na hatimaye naye anadondoka kwenye huduma, kwenye utumishi aliyokuwa akiendelea nao. Tunaona kitotokea kama aliyofukuzwa shetani, mwanadamu naye ameshakuwa mpinzani, ameshaingia hali ya kupinga, naye kaeba ushetani. Mungu alimfukuza na vile vile Adam na mke wake, toka katika uwepo wangu. Yeyote ambaye atagoma kumtumikia Mungu, kumtatizo. Sasa kwa miaka imekuwa vile, mpaka kuna kuja matengenezo mapya kwa namna nyingine, lakini katikati muli kulikuwa na kina Seti wakamwabudu Mungu. Shetani akaona hapana, ni kuua, Habili. Kwa hiyo kuna namna ya shetani kuandama kizazi cha mwanadamu kisimwabudu Mungu, kisimtumikie Mungu. Tunaposema leo wemo katika huduma hii, tambua kwanza ni vita tayari, ni mpambano tayari. Shetani asingependa umtumikie Mungu. Kanisa pote upo duniani, chombo cha Mungu,
mwili wa Kristo. Adui yetu asingependa umwabudu, umtumikie, uwemo katika huduma ya kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tambua, kimsingi tayari ni vita. Unaweza ukajikuta huna appetite kutumikia Mungu, uone ufanye nini. Sio tu kwamba kwa hapana, umepigwa kupofu wa aina fulani, usione nini cha kufanya, usione umtumikie Mungu kwa namna gani. Anashindana na vipawa na karama na neema ya wewe kumtumikia Mungu. Kwa lazima unapojifunza haya sasa utambue na kufundisha haya katika faragha hii, kuwemo katika huduma. Lakini kumbuka, yuko adui asiyependa wewe uwemo katika huduma. So utakaa tu, angependa kwamba uwe upande wake, umtumikie yeye, umwabudu yeye. Tunaona Yesu akianza huduma yake na kwa kielezo kwa dunia nzima, Shetani akamtokea kule nyikani katika maombi. Moja ya mambo muhimu sana ambayo alikuwa akifikiri ni kumwambia nipigie magoti hapo, nisujudie mimi, niabudu mimi. Mungu achana naye kabisa, niabudu mimi, nitumikie mimi. Kwa hiyo alikuwa anapingana kabisa na huduma ya kuwafanya watu wamtumikie na kumwabudu Mungu aliye hai. Vita kubwa kabisa kabisa. Kwa hiyo angesababisha kila namna kwamba tu apate kuabudiwa yeye, apate kutumikiwa yeye. Kwa hiyo angepambana na watu, angepambana na wewe ili usimtumikie Mungu, usiwemo katika huduma, ama uwe mvivu katika huduma, usifanye bidii katika huduma, uone tu kawaida kawaida. Malaika walioasi pamoja na Shetani, kazi yao kubwa ilikuwa nini? Kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kumsifu. Huduma ya kumsifu Mungu. Hakuna leo watu wanamsifu Mungu. Maybe wanapigwa vita. Kumwabudu Mungu, kufanya mambo yanayohusiana na Mungu, kumheshimu Mungu na mengine kadha wa kadha, ni mgogoro. Na wakashawishwa theluthi ya malaika, wakaacha huduma yao, wakaacha enzi yao, wakajikuta wako katika majuto ya hasara kubwa ya milele, kwa kuwa wameondoka katika huduma yao. Swala hili hebu lichukue katika uzito mkubwa sana, kuwemo katika huduma, wemo katika huduma. Usipowemo katika huduma ya Mungu Mwenyezi, utajikuta tu, utajipata katika huduma kwingineko. Adui angetaka usipokuwepo kumtumikia Mungu, utajikuta uko upande wa pili wa kutumika. Kwa hii ni vita, na lazima uchague, lazima ukusudie. Mwanadamu yeyote unanisikiliza duniani, lazima ukusudie. Yani hili ni jambo linalotakiwa kueleweka na watu wote, kwamba usipompata Mungu wa kweli na kumtumikia Mungu wa kweli, utajikuta tu uko upande mwingine unamtumikia Shetani. Na Shetani hatajionyesha kwamba ni Shetani, kwa sababu dunia nzima watu wote wangepinga Shetani, si ni kweli? Kwa hiyo kama ingetaka kupata watu, hata kama asingekuja kwa namna kwamba mimi ni Shetani, lazima angekuja kwa namna kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi ni vile, akatumia njia nzuri tu za kidini, na ndio hawezi kuwapata. Hawezi kuja kama Shetani. Kwa lazima kuwa makini sasa, mwanadamu duniani, nani unamtumikia. Na
tunajipata katika kumtumikia Mungu wa kweli mahali hapa. That's why nakufundisha sasa kwa umakini, ili upate kutambua namna gani unapaswa kuwemo katika nini? Katika huduma. Kama utapiga chenga huku, utajikuta upande wa pili. Kwa hiyo ukishakuwa umekuwa kwenye neema hii, please hakikisha ya kwamba unakuwemo katika huduma, na ufanye huduma kwa bidii na kwa juhudi. Usifikiri, nimekuambia mwanzoni kwamba adui asingependa umtumikie Mungu, na kama basi umtumikie kwa namna ya ulegevu, kwa uvivu, yani asingependa kabisa. Ndio maana kuta kuna vita kubwa, mapambano ni makubwa. Usingetakiwa kumtumikia Mungu, usingetakiwa kabisa kumwabudu Mungu Mwenyezi. Kwa ni vita kubwa. Sasa ni muhimu kutambua mambo haya kwa msingi ya msingi. Kwa kitabu cha Warumi sura ya 12 tulisoma wakati uliopita, Warumi 12 mstari wa kwanza na mpaka wa 8, tutakwenda kuona pale kipengele. Angalia hapo sasa. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Sasa nataka ufahamu vizuri hapa, tunataka kujifunza kwa ile kuwemo katika huduma. Tuliangalia mstari ile ya 7 na 8, hasa mstari wa 7 wa kipindi kilichotangulia. Leo tunaanza mstari wa kwanza na kufikia pale. Kwa nini tunataka kuanzia 1 na kuendelea? Ili kutambua viungo katika mwili. Kanisa ni chombo cha namna gani na kinapaswa kuwaje? Tulianza mstari wa 7, lakini leo tunataka tupite tuone huku nyuma kuna sema mpaka kufikia pale wa 7. Okay, mstari wa 2 unasema nini? Wa 2, kama mwili wenye viungo vingi, basi wana Kristo, ndivyo vivyo hivyo Kristo. Mstari wa 2, naomba tutatulia pale kwenye andiko. Na wa 2 sasa. No. Warumi sura ya 12 tulikuwa mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sasa tunakwenda mstari wa kwanza tayari, tunakwenda mstari wa 2. Tutakwenda mpaka 8, mstari wa kwanza, wa 2, wa 3 mpaka wa 8. Tutasoma kwa makini pale. Unayenukuu vizuri, unayefuatilia kisha kwamba unakaa vizuri. Sasa mstari wa 2 unasema, hebu anza mstari wa kwanza tuende kwa mtiririko kidogo. Anza wa kwanza tuende kwa mtiririko kidogo. Basi ndugu zangu, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Yes, nilikuwa nataka mstari huu hapa ndio kwa tutirike tuende katika mfulizo huu hapo. Nini hapo kinatakiwa? Ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe nini? Dhabihu iliyo namna gani? Iliyo hai, takatifu, amen, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ukisikia ibada, huu ni utumishi kwa Mungu sasa. Lakini kupelekea kwenye kumtumikia Mungu, hii ni safari ya kuwemo katika huduma. Tunapoelekea katika kumtumikia Mungu, jambo la kwanza pale sema, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Lakini mstari wa 2 unasema nini? Number 2 now. Kumbuka hii ni faragha hapa. Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe. Sasa ili kuwemo katika huduma, huu ni mchakato wa kuwemo katika huduma. Sikize kwa umakini. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Huyu ambaye tutawemo katika huduma, tutamtumikia yeye, lazima tujue mapenzi yake vizuri. Lakini sasa
mambo matatu kwenye mstari hiyo miwili. Jambo la kwanza, toeni miili yenu iwe dhabihu. Sasa hapa ni mwili. You are a spirit being. Ni kiumbe wa rohoni. Good. Uliyevaa mwili. Sasa ili uwemo katika huduma, ni Mungu ametuumbia miili ili tuweze kumtumikia, tuwemo kwenye huduma. Ndio maana sasa itoweni hii miili iwemo kwenye huduma. Sinaelewa vizuri? Itoweni hii miili sasa. Ni roho niliwavisha mwili. Good. Mwili wangu is okay by the way. Sasa ili tuwemo katika huduma, unapaswa kuutoa mwili huo uhusike katika kumtumikia, uhusike katika huduma. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, fanya ibada yenye maana. Fanya ibada yenye maana. Wemo katika utumishi. Ibada yenye maana ni ipi? Ni ile inayokubalika. Inayokubalika na Mungu. Na inayokubalika ni ipi? Ni ile ambayo imekwenda katika kanuni na taratibu zilizowekwa. Ibada yenye maana na inayokubalika ni ile ambayo inakwenda, chochote ambacho hakiendi sawasawa na taratibu na sheria hakikubaliki. Kwa ni ibada yenye maana ni ipi? Ni ile inayofuata kanuni na taratibu, inayokubalika. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, geuzwa, fanywa upya. Pata kujua mapenzi ya Mungu. Geuzwa. Huwezi kwenda kama unavyokwenda katika dhambi, katika uovu, katika lazima kuna tofauti. Wanaomtumikia, wanaowemo katika huduma wako tofauti. Kwa lazima utofautike. Lazima tutofautike. Usifuatishe namna ya dunia katika dhambi, katika uovu, katika usasa na vitu vile ambavyo vinatuondoa kwenye utulivu, vinatuondoa kwenye usafi, vinatuondoa kwenye utakatifu. Itoweni miili yenu iwe dhabihu. Udunia ni mambo yanayosababisha kuondoa ule uhalisia, ubora wa dhabihu. Dhabihu ni bora, ni sadaka bora, safi, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio iweze kukubalika. Kwa hiyo lazima kugeuzwa. Our mind, mgeuzwe nia zenu. Be transformed. Mgeuzwe nia zenu, fikra zenu, mitazamo ya kwako juu ya mambo ya Mungu. Una mtazamo gani juu ya ibada? Mtazamo wako ni upi? Ukichukua tu ni dini tu, ni namna, haitawezekana. Ukichukua tu ni mfumo tu wa kuabudu tu, unaabudu vile ama hivyo, ukachukua tu simple, na ni vigumu kuwemo katika huduma. Sasa basi, pata kujua mapenzi ya Mungu. Lazima ujue kuna kugeuzwa. Ukigeuzwa kuna kitu kinatokea, unapata kujua. Hiki ni kipenge tujitegemea. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu. Baada ya kugeuzwa, sasa hapo ndipo utakapopata kujua, ili mpate kujua. Kwa hatuwemo tu kwenye huduma without knowing something, bila ya kutokujua. Yani hatuwezi kuwemo katika huduma tukiwa hatujui mapenzi ya Mungu ni nini. Utafanya huduma vipi?
Hii ni msingi nayo ni muhimu. Sasa tunaona mstari wa 3 na kuendelea mpaka 8, mpaka 5. Naomba 3 sasa. 3 twende mpaka 5. Mstari wa 3 twende mpaka 5. Tunakwenda kwa haraka ipasavyo. Thank you. 3 now. Kwa maana kwa neema niliyopewa, na mwambia kila mtu. Wewe ni mtu. Wewe ni mtu. Kwa neema niliyopewa. Siwaambii kwa mamlaka ya kibinadamu kwa neema niliyopewa. Sasa ukitulia vizuri utajua neema hii imekaa vipi kwako siku ya leo. Namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia. Weka vitu fulani pale na mkame. Usinie makuu kupita ilivyompasa. Kuna inavyokupasa. Hapa unisize kwa sababu wengi wamechanganyikiwa kwenye mstari kama hiyo hapo. Kuna inavyokupasa. Level yako ni ipi? I'm coming there. Hii ni muhimu huo mstari kwa sababu itanibidi nifanye kwa viwango vile vinavyonipasa. Okay, now. Bali awe na nia ya kiasi. Self control. Awe na nia ya sawasawa. Afikie lengo. Nguvu yako ni ipi? Kwa hiyo ufikie nguvu yako, hiyo ndio kiasi. Yaani ufikie nguvu yako, hiyo ndio kiasi, sio uchache au sijui vile tunafikiri kwa kiasi, yani kwa kiasi kidogo, yani kwa watu usichanganyikiwe pale. Kuna kiasi manake ni kipimo cha utimilifu unaokuhusu au unaohusika. Usizidi pale. Kiasi ni kipimo kinachokuhusu. Sasa ni vizuri kujua ni kipimo gani wewe kinakuhusu. Ufanye mpaka ukamilishe. Kiasi kingetaka utimilize. Uwezo wako. Sasa, good. Kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Unaona? Kwa hiyo afikie kiwango kile ambacho Mungu amemgawia kwa kadiri. Okay, good. Now, next verse. Mstari wa ngapi tulikuwa tunasoma? 3, 24. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Now, 5. Okay. Kwanza kabla 5. Maana kusema ni kama vile ni mwili ni mmoja na una viungo vingi, na hivyo viungo vyote haifanyi kazi moja. Kila kiungo kina kazi yake. Now, let's number 5 now. Number 5. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo. Na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Yani tumeshikamana. Mkono umeshikamana bega, pua na kichwa, masikio vimeshikamana. Ukifuatilia vyote hivi katika mfumo utakuta vyote vimeshikamana kwenye kona moja. Tungesema kwamba sasa unaweza kuhisi hivi huku, mkono ukiguswa hivi kichwa kitaelewa, macho yatajua. Kuna connection iliyoshikamanishwa katika huo mwili. Kwa maana kila kimoja kwa mwenzake. Sasa viungo vya mwili wa Kristo, yani mwili huo ni kanisa. Kwa hiyo mwili una viungo.
Good. Kanisa ni mwili wa Kristo wenye utukufu wa ajabu sana. Tunukuu maandiko. Ndio kwenye mwili, ndio kwenye mstari wa 3 mpaka wa 5. Ndani ya hiyo mstari wa 3 mpaka wa 5 tuna kipengele ambacho nataka utambue ya kwamba huu mwili wa Kristo kwanza una utukufu. Unafanywa na viungo. Huu mwili kama huu hapa wa kwangu hapa huu unaonekana mwili kwa sababu yani ni muunganiko wa viungo, sawa? Au vipi jamani? Pua, masikio, muunganiko wa viungo vingi ndio vinafanya mwili. Ni muunganiko wa viungo. Kwa hiyo mwili wa Kristo wenyewe, mwili wa Kristo ni muunganiko, ni mshikamanisho wa viungo. Okay, now. Na huu mwili wa Kristo sasa, kama tumesoma, nasema kwamba huu mwili una utukufu. Kanisa ni mwili wa Kristo wenye utukufu wa ajabu sana. Yohana sura ya 17 mstari wa 21. Tutarudi pale baadaye kidogo. Mstari wa 21. Tuende pale Yohana 17:21. Tuone Yesu anasema nini kwa habari ya utukufu wa kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Ndio. Angalia pale 21 mpaka 23, soma mpaka 23. Okay, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yao, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndio ulinituma. Umoja ndani ya ni kitu kimoja. Thank you. Namba 22 sasa. 22. 22. Angalia pale. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. 23. Kuna utukufu ulionipa. Nao 23. Utukufu ulionipa mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja. Hii ndio kanisa. Ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Haya ni maombi ya Yesu kwa habari ya kanisa. Wawe kitu kimoja, wawe na umoja, lakini wawe kitu kimoja. Mimi ndani yao, nao ndani yangu, mimi ndani yako. Kwa wakati msanii hapo ukifuata kwa kile utakuta kwamba kanisa ni chombo chenye utukufu, ni mwili wa Kristo wenye utukufu mkubwa sana. Ni viungo vingi katika mwili mmoja, kama ulivyo mwili wa kwako, mwili wa binadamu. Good. Somo letu, wemo katika huduma. Okay, thank you. Now, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 12. Let's go. Nataka tuone umwili wenye utukufu mwingi. Now, I'm coming here. 1 Corinthians chapter number 12, 12. Mstari wa 12 mpaka 13. Angalia pale. Maana kama vile mwili ni mmoja, okay, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Oja tena. Maana kama vile mwili ni mmoja, mwili ni mmoja. Halo. Sema mwili ni mmoja. Ole vizuri. Mwili ni, hiyo ndio kanisa. Kanisa ni moja. Kumbuka, kanisa ni mwili wa Kristo, ni mmoja. Sasa nao una viungo vingi sana, na viungo vyote vya mwili ule
navyo ni vingi, sio kimoja. Mwili mmoja, viungo vingi. Mwili mmoja una viungo, pua, mikono, vidole, nini, everything, vingi viungo, lakini kwa ndani ya mwili mmoja. Yes, andiko tafadhali. Now, kwa kuwa ni hivyo sasa, ni vingi, vivyo hivyo na Kristo. Vivyo hivyo na nani? Na Kristo. Naye ni mmoja, lakini kama mwili viungo ni vingi. Now, mwili hukua. Tumefika mpaka 12, tumefika mpaka 13, tumefika 13. 13. Mstari wa 13. Kwa maana, angalia sasa, katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Yes, katika Kristo tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Sote katika Yesu Kristo tukabatizwa, tumekuwa mwili mmoja. Good. Kwamba tu Wayahudi, yani yajeshi makabila yetu hapa, Wasambaa, Bondei, Wandengereko, wa Makua, Waswahili, weupe, weusi, kila mwanadamu duniani atakaye okoka namna hii ameingia kwenye system ya mwili wa Kristo. Amen. Tunakuwa kitu kimoja. Hapo hakuna ubaguzi wa rangi wala wa kabila wala wa utaifa. By the way, ni mwili wa Kristo. Amen. Ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja, kwa roho wa Kristo. Tumenywea kikombe kimoja, roho wa Mungu. Hii inatuunganisha kuwa mwili, kuwa kanisa. Haleluya. Kwa nini kanisa? Huu ndio mwili. Sasa tunaendelea. Asante sana. Now, mwili hukua. Si ni kweli? Mdogo unakuwa, unaongezeka. Good. Hukua na kuongezeka. Manake unaongezeka nguvu, unaongezeka uwezo. Mwili hukua na kuongezeka. My God. Unaongezeka nguvu, unaongezeka uwezo. Ndio maana unapozaliwa mara ya pili unakuwa kama mchanga hivi kiroho, lakini unakuwa, unaongezeka nguvu, unaongezeka uwezo, unaongezeka maarifa, unaongezeka ufahamu na mambo kadha wa kadha. Na sasa ukuaji huu wa mwili ndio ukuaji wa viungo. Ukisema mwili unakuwa, maana yake nini kinakuwa? Ukisema mwili unakuwa, nini kinakuwa? Viungo. Ukuaji wa mwili ni ukuaji wa viungo. Ukuaji wa viungo ni ukuaji wa mwili. Kama mwili usema mwili unakuwa viungo havikui, sasa itakuwaje? Mwili itakuwa, yani utaeleza vipi kwamba mwili unakuwa lakini viungo havikui? Jamani, kweli kwa kweli mwili unakuwa lakini viungo, itakuwa ni kituko duniani. Ukuaji wa mwili ndio ukuaji wa viungo. Haleluya. Kama umekuwa kiungo, hupaswi kubaki. Labda kutakuwa na malemavu mahali fulani, tutaangalia vizuri. Kwa nini ukui? Kwani kama wewe ni pua, kwani pua ikui inabaki mtoto mchanga, huku kote kumekuwa macho, kumekuwa kina kapua bado kadogo kekundu. Vipi? Kuna huyu mtoto atakuwa wa ajabu. Huu mwili huu utakuwa na tatizo. Yaani miguu haikui, mifupa haikui. Sasa mwili, kukua kwa mwili ndio kukua kwa viungo. Na maandiko yanasema vizuri kwamba nao hukuza mwili. Good. Kwa hiyo kila kiungo lazima kikue. Kukua kwa kiungo ndiko kunakofanya kukua kwa mwili. Kwa hiyo kanisa linakuwa, mwili wa Kristo unakuwa.
Manake viungo vinakuwa, na vinapokuwa vinakuwa na uwezo, vinakuwa na nguvu. Macho yanaweza kuona mbali, unakuwa na nguvu ya kunywa vitu sababu umekuwa sasa. Ulikuwa unabeba kilo 5 sasa unabeba kilo, sababu umekuwa, umeongezeka nguvu, umeongezeka, lakini umeongezeka akili. Hello? Lakini umeongezeka ufahamu, lakini unaongezeka elimu. Lazima kuwe na ukuaji. Good. Now, kila kiungo kwa neema yake sawasawa na kazi. Sasa kila kiungo, kama ukuaji wa mwili, ukuaji wa viungo, kwa kila kiungo kinakuwa kwa neema yake. Hallelujah. Oh, I'm coming here now. Kila kiungo kinakuwa kwa neema yake sawa na kazi. Sawa na, hukui tu, unakuwa kwa kiwango cha kazi yako. Pua haiwezi kuwa ndefu, inakuwa kwa kiwango chake cha kuweza kufanya kazi yake, au vipi? Macho nayo yawe kama sikio, kwa kiwango chake, kwa kiasi chake, ndio kile kiasi, kwa uwezo wa kazi yake. Sawa. Mikono nayo inakuwa mirefu, vidole virefu vinaongezeka kwa sababu ya, yani kila kiungo kinakuwa maalum kutokana na kazi. Halo? Unanipata vizuri? Lakini unanipata vizuri? Hii ni faragha, ni darasa maalum. This is faragha. Nielewe vizuri. Duniani nitambue vizuri, kila kiungo kinakuwa kwa saizi yake kutokana na kazi yake. Kwenye macho yako juu kuna nini mnaita? Nyusi. Kuna wengine wananyoa nyusi, lakini nyusi huwa zikui zikawa ndefu kama nywele ukakata kila siku. Tangu ulipozaliwa ziko hivyo hivyo, hujawahi kunyoa. Wao wananyoa shauri yao wenyewe na matatizo yao, kesi zao hizo. Lakini hakuna sababu, kwa sababu huaga hazikui zikawa nyingi hapo. Nywele utakata, lakini nyusi, nafikiri mimi tangu utoto hizi siku hazijawahi kuondoka hata moja. Sijawahi kupitisha kiwembe hapo. Ziko hivyo. Kwa nini sio kama nywele, kwamba ukate unyoe kila siku? Ziko hapo kwa kiasi chake, kwa kazi yake. Kweli si kweli? Wala hazizungumzwi sana, wala haziongelewi sana, lakini zina kazi yake maalum katika mwili. Za pembezoni mwa jicho lako, chini na juu, zaitwaje nazo? Kope. Majina tofauti sana. Haya, na majina pia tofauti. Huyu nyusi, nyusi, huyu kope. Unaona majina tofauti. Nayo ina kazi yake. Ina kazi. Haizungumzwi lakini wala haikui kwamba itakuwa utainyoa kama nywele za kichwani ukiwa siku zimekuwa umekata bana ngapi, si kilo ngapi tupa nywele zinakula. Lakini huku kwenye nyusi hizi ziko kwa kiwango chake, kwa saizi yake, kwa kazi yake maalum. Hizo sio za ukataka. Haza sababu. Haza sababu. Zina neema yake, zina kazi yake kwenye mwili. Si kama nipata vizuri, lakini hapo upo vizuri? Darasa, upo vizuri? Nataka uelewe hii mambo. Kila kiungo kinakuwa kwa neema yake. Hakitakuwa kuzidi, kitakuwa size ya kufanya kazi yake. Hiyo ndio kiasi tunaikuta pale baada kidogo nilikwambia. Kwamba kwa kiasi, kwa itakuwa usinie makubwa kupita, jicho lisinie makubwa kazi yake, sikio lisinie makubwa kazi yake, lisikie vizuri. Yani linie inavyopasa, kwamba kazi yako ni kusikia clearly. Kwa hiyo pambana mpaka ufikie viwango vya
Fanya mwili vipi, ambia huku tuko sawa. Cheki kwenye sikio, ambia kuko sawa. Kwenye pua kuko sawa. Yani umefika kiwango chake, kiasi chake, kiasi umepewa neema kama kiungo kufikia kiasi chako. Hii ndio kiasi. Kila mtu asinie makuu kama viungo. Ni mguu, uweke kazi yako nini na vidole vyako. Usinie makuu. Umepewa neema ya kukanyaga na usipate matatizo, sio? Lakini ukitembea na magoti shida, sio sawa sawa. Yani huku yani hapa, lakini mguu kimbia, nenda. Maalum kwa kukanyaga vigumu na bila kuleta matatizo. Maalum. Uso kama mguu ni kituko. Kwa hiyo kila kiungo, kwa nini kumewekwa nyama ngumu kwenye huko chini ya unyayo? Ni kwa sababu ya kazi yake. Kwa sababu ya kazi yake. Na kuna nyayo, kuna ngozi ngumu. Kwa sababu maalum kwa kazi yake. Hautakuwa kama mkono. Na kwani kwenye ganja chako pia kuna ngozi tofauti na ya huko. Kwa sababu ya kazi yake. Ngozi hapa ni ngumu zaidi. Kwa sababu ya kazi yake ni ngozi, sio kama ya mguu. Kila kiungo kina kazi, kina kipimo cha kazi yake. Na ndio maana vyote havina sura sawa. Mdomo una sura kama pua. Pua ina matundu mawili, huku na huku, kwa kazi yake. Kwa tundu moja pupu hapa hivi, kwa shimo hilo tatizo. Kwa nini yuko hivi? Kwa nini imewekwa hivi? Kuna mfumo moja kwa moja mpaka yani kuna mpangilio kwa kazi yake. Mdomo nao kwa ulimi una kazi yake. Ulimi sio kama mkono. Lakini meno sio kama jicho. Kila kiungo kimetengenezwa kwa design yake sawa sawa na kazi. Mkono unajua kazi yako ni nini, halafu wemo kwenye huduma yako. Pua, huduma yako ni nini, wemo kwenye huduma. Kama pua hautakuwepo kwenye huduma, shida kwenye mwili. Nataka nijue harufu, sasa sijui harufu tena, pua umeshaharibika. Nataka upishe oxygen na makamare pale, lakini sasa huwezi kufanya kazi tena, umeleta shida katika mwili. Mwili kama mwili wa mwanadamu, kiungo kimoja viwili visipofanya kazi, huo mwili sema hauko sawa. Kuna shida katika mwili. Kuna tabu fulani katika mwili. Sababu viungo fulani vimekufa, haifanyi kazi sawa sawa. Huo mwili hautazungumzwa kwamba una afya njema, hapana. Kanisa kama mwili, kama viungo. Kumbuka ukuaji wa mwili ndio ukuaji wa viungo. Kama viungo havikui, maana yake mwili haukui. Viungo vipo ili kufanya kazi. Uhai wa viungo ndio uhai wa mwili. Hello? Uhai wa viungo ndio uhai wa mwili. Uhai wa mwili ni uhai wa viungo. Hello? Pua imekufa. Sikio limekufa. Figo imekufa. Moyo umekufa. Maana mwili sasa una mfu nyingi. Hapa ni tatizo. Yaani mwili huu sasa una shida. Mfumo wa hewa namna gani umekufa. Kwa hiyo tunatakiwa kuongezea
hiki na kile kimekufa. Huu mwili hauwezi tukasema kwamba uko na afya njema. Huu mwili uko kwenye taabu, kwa kuwa viungo viko taabuni, viungo haviko vizuri. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Mimi ni kiungo kimoja wapo katika mwili wa Kristo. Napaswa kuwa hai, nijue kazi yangu nini. Ndio, kama kiungo umewekwa maalum kwenye mwili, kuna kazi maalum. Kuna kiungo gani ambacho hakujui kazi yake? Hamna. Kwenye mwili wako angalia, kuna kiungo gani ambacho hakina kazi, kwamba kipo tu kikosa kufanya kazi? Itakuwaje alafu? Shida. Kwa kila kiungo katika mwili kimepewa neema. Na nisikia vizuri? Waefeso sura ya 4 mstari wa 15 na 16. Let's go. Kila kiungo kina neema yake sawa na kazi ama huduma yake katika mwili. Na lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Kwa mwili sasa wanataka kukua. Naam. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua. Kukua kama viungo katika mwili. Pale kipo kichwa Kristo, mwili kanisa. Kwa mwili unakuwa. Tumesema ukuaji wa mwili ndio ukuaji wa viungo. Kwa viungo vinakuwa mpaka tumfikie yeye katika yote. Tumfikie yeye katika yote. Kuna utimilifu wa yote. Unapokuwa unaongezeka nguvu, unafikia utimilifu. Unapokuwa unaongezeka maarifa, unapokuwa unaongezeka ujuzi, unapokuwa unaongezeka neema. Kumbuka kama kiungo umepewa neema. Ni neema maalum. Neema yako ni ipi sasa? Halo? Hakuna kiungo kisicho na neema. Neema iliyopo kwako ni kukuwezesha, kukufikisha kwenye kazi yako, kwenye huduma yako katika mwili. Hello? Unuse vizuri, uone vizuri. Yes, ushike vizuri, unafikishwa kwenye huduma yako. Utembee vizuri, unapewa neema. Neema hii inaondoa udhaifu. Kama kiungo, mkono usiwe dhaifu, jicho usiwe dhaifu, sikio usiwe dhaifu, pua usiwe dhaifu. Hii neema inakuwezesha kushinda udhaifu ili uwe strong, uwe msaada katika mwili. Haleluya. Kwa hiyo ni neema maalum. Kuna kukua na kumfikia yeye. Sura 16 nao 16. Bwana kubariki wewe ambaye upo kwenye hii faragha. Haya ni mambo yanayokuhusu 100%. Ukiapuuzia huo Ukristo wako au hiyo hali ya kwamba mimi ni mwili, hiyo hali ya kiungo katika mwili hauna maana, haupo, because you don't know yourself. Iko neema. Naam, katika yeye angalia, mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo. Hello? Naudia tena, katika yeye mwili wote, yani katika kichwa Kristo, mwili wote unaungamanishwa na kushikamanishwa. Ndio maana kuna kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja, pua na sikio na mkono na mguu na kidole moja. Mwili wote utakuwa mgonjwa, maana ukucha moja kule mgonjwa, kwa sababu umeungamanishwa katika kichwa. Umeungamanishwa tu pamoja. Ukiumia huko kila upande kumeumia. Hii ndio hali halisi ya mwili. Kanisa sio vile separation, iko kimekaa kule, ingine kimekaa huko, umekatakata. Hapo hicho kiungo haiwezi kukaa, haiwezi kuwa hai nje na mwili.
Hello? Kiungo kinafanya nyofu hakiwezi kuwa hai nje, na uhai wa hicho kiungo ni kuwa connected na mwili na vienzake na kichwa. Na uhai wa mwili hauwezi kuwa hai, lazima uwe connected na kichwa. Tukitenganisha kichwa hakuna uhai. Eti, lakini ukitenganisha mkono unaweza kuwa hai. Ukitenganisha mguu lakini kichwa, na wewe ukitupwa nje, manake mkono uking'olewa tu hapo hauko hai mpaka uwe umeconnectiwa kwenye mwili, ambako mwili una connection na kichwa. Upo lakini. So unaunganishwa. Asante andiko. Tunaunganishwa, angalia pale. Ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo. Kwa hiyo unaunga kwa msaada. Ndio nakwambia mwili tukizungumzia mna hiki ni viungo. Kwa hiyo kwa msaada wa kila kiungo, wewe njoo na wewe njoo na wewe njoo, mwili unakuwa na wewe njoo. Kwa hiyo kwa msaada wa viungo hivi ndio mwili unafanyika. Ndio mwili upo kwa muunganiko, kwa kushikamanishwa kwa hivi viungo. Tukizungumzia mwili tunazungumzia viungo. Tukizungumzia ukuaji wa mwili tunazungumzia ukuaji wa viungo. Hello? Now, angalia vizuri. Kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja. Angalia, kwa kadiri, kwa kiasi, kwa kadiri, yani unaungamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, lakini huo msaada kwa kadiri ya utendaji. Kwa hiyo maana yake kiungo lazima kitende kazi. Sema wemo katika huduma. Sema tena wemo katika huduma. Tena wemo katika huduma. Sauti yako iko wapi? Sema wemo katika huduma. Hapo kuna utendaji. Kwa hiyo kwa kadiri ya utendaji. Kwa hiyo kiungo chochote katika mwili lazima kiwe na utendaji. Je, unatenda nini? Kuna watu wamesema nimejiunga tu na kanisa. Kivipi? Kuna zaidi. Sijui unasikia vizuri kwa makini, mtu wa Mungu. Kuna zaidi. Umejiunga na nani? Kanisa lipi? Kanisa ni nini? Kuna utendaji. Naomba andiko. Kuna utendaji. Angalia pale. Kwa kadiri ya, kwa hiyo hali ya kushikamanishwa na kuungamanishwa kwa msaada wa kila kiungo. Kwa hiyo kiungo fulani kifanye kazi, kinasaidia ukuaji wa mwili. Kama kimekaa kimya hivi, mdomo kama hautakuwa hauli, unasinzia tu, masikio yatakuwaje? Mdomo kazi yako sikula. Hiyo ni kazi moja hapo, lakini nazungumza mambo mengine. Kwa hiyo kazi ya kula tu, kujenga mwili. Sema unaujenga mwili, na ujengaje mwili kama hakuna mdomo? Utaweka masikioni? Sikio haliwezi kufanya kazi ya mdomo. Utakula kwa sikio? Haiwezekani. Mdomo uko wapi? Osa haufunguki. Basi na mtu anakufa wewe. Ili ujengeke lazima mdomo ufanye kazi, lakini mkono uko wapi? Mkono kamata hapo, leta hapa. Kwa mkono akikamata pale, akileta hapa, maana yake hapa anapokelea nani? Anapokea mdomo. Mdomo naye anafanya mambo yake, naye anampasia Mheshimiwa Mr. Tumbo. Tumbo naye ana kazi ya kuchakata, naye ni mashina chakata. Kule anapeleka vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin namna gani, hii peleka kwenye macho, hii peleka kwenye pua. Kuna kazi ya usafirishaji huko. Kama na huko kule kumekaa kimya, enzymes zifanye kazi, utumbo wafanyi kazi sawa. Kuna lazima kila kiungo kwa msaada mwili unakuwa na kujengeka. Lazima kila kiungo kitende kazi. Miguu itakimbia mbio kwenda mahali fulani, lete hapa. Hii kuna vinapasiana. Mguu umechukua maji umeleta hapa, umempasia mkono umeweka pale. Ambia mimi nakupeleka tu mahali fulani. Mimi nakupeleka. Kazi yako ni transportation, kunipeleka mahali fulani. Kuchukua hiki, mkono chukua. Nikifika pale mimi sasa mimi kazi yangu ni kufikisha hapa. Kuchukua ni jukumu yako wewe, au sio? Mimi ni matairi tu. Sasa mikono huko wapi? Lakini mikono sasa vipi? Macho ambia macho, hebu ona nione ni wapi na kamata, au vipi je?
Macho na ambia okay, ni hapa sawa. Mikono lazima uone. Mikono itakufanyaje kama hakuna kama uoni? Utashika nini sasa? Baada ya hapo tayari tuondoke sawa. Miguu kazini, materia na kutembeza. Kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, pua, masikio, mguu, kidole, namna gani, ndio hukuza mwili. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukuaji wa mwili unategemeana na utendaji kazi wa. Sasa tukitaka kukua, kila kiungo kiwemo katika huduma yake. Haleluya. Unayafuatilia? Haleluya. Kila kiungo kiwemo katika nini? Ongea vizuri tafadhali. Katika nini? Katika huduma. Kama unavyoona, hakuna namna nyingine ya kufanya mwili ukue. Okay, andiko. Hukua, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Amen. Ndio napenda sikio. Sema mwili wangu unaupenda. No. Unapenda sikio. Kwani kuna anayechukia mwili wake mwenyewe wakati wote? Hapana. Kwa hiyo mwili wenyewe unapendana. Kiwasha huku napeleka, ambia hapa pana washa huku. Okay, nakuja. Okay, nakuja. Hapa ambia nakuja. Hapa sifikie lete mti. Okay, yani unapendana. Mkono unafanya hivi, uso unafanya hivi, uso wenyewe umekaa hapo, mbona uko kando, lakini mkono umeupendeza. Ni mkono umefanya kazi kupendezesha. Napendana, unaijenga katika upendo. Hii ndio mwili wa Kristo. Kila kiungo kiwepo katika huduma. Sasa kama kiungo, huduma yako ni ipi? Unafanya nini katika mwili wa Kristo? Yani katika kanisa. Na kila kiungo kina utendaji. Tumeshaona hapa. Usije ukafikiri kwamba eti mimi ni kiungo sina kazi yote. Kiungo chochote katika mwili kina neema yake na kina kazi yake maalum. Kisinie makuu kupita kazi yake. Jicho haliwezi kunia, nataka niwe kama mguu, huko umekwenda kusiko, wewe sio unyayo. Fikia kwenye level yako. Level yako ni gani? Na wewe mguu, fikia level yako ni gani? Nitakimbia. Kila kiungo kikifanya bidii, moyo unapampu damu, sio? Ukifeli kule ni shida. Mwili wote hauwezi, miguu haitokwenda, mikono haitokwenda. Kila kiungo kifanye kazi yake vizuri, mwili ukae vizuri. Kwa hiyo hakuna kiungo kisicho na kazi katika mwili wa Kristo, yani kanisa. Hakuna kiungo kisicho na kazi katika nyumba ya Baba. Kama ni mshirika like this now katika kanisa, katika mwili kama hivi, kila mmoja wetu yeye ni kiungo, ana kazi ya kufanya. Tatizo viungo hivi havijitambui kwanza kama ni viungo, havielewi. Msifu Bwana, msifuni Bwana. Mdomo uko wapi? Moyo uko wapi uliojaa sifa? Kama ta sifa, kila kiungo kifanye kazi yake. Tukimsifu Bwana, mdomo utaimba, mikono itafanya, vitacheza, miguu itarukaruka. Yani mwili wote umekuwa dhabihu. Amen. Kiungo kimekuwa dhabihu. Kuto kujitambua tatizo. Now let's go, we're about to finish now. Na tumefika mpaka 16 16. Ya tumefika. Kila kiungo kiwemo katika huduma yake, ili kufanya mwili kuwa katika kutimiza kusudi lake hapa ulimwenguni. Kila kiungo kiwemo kwenye huduma yake
kama kanisa, ili kutimiza, ili huu mwili wa Kristo utimize kazi au huduma yake hapa duniani. Kanisa lina huduma duniani. Kanisa, mwili wa Kristo, una kazi duniani. Kama viungo hivi havitajitambua, tutatimizaje kazi tuliopelekewa? Huu mwili sio mwili tena. Hata kichwa kitaukataa. Huu mwili si utaki. Huu sio wa kwangu. Mwili mfu sio wa kwangu. Sisi ni kanisa la Kristo lipi? Mfu. Viungo vimekufa. Watu wamekufa. Ndio viungo hawa hawafanyi kazi, hawaji wajibu wao. Shamba gani kiungo hicho? Kuna shida kubwa baadaye. Ukifanya upembuzi baadaye kidogo kuna tatizo. Hivi viungo hivi vinavyojiita kwamba ni viungo vya Kristo havijitambui, vina kazi nyingine kabisa. Sio dhabihu. Miili yao sio dhabihu ya Bwana. Mbali kabisa. Hawajageuzwa bado na kufanya mbali kabisa. Hii ni mkusanyiko wa watu wamoja wa ajabu mfo. Hawana sehemu kabisa. Tunataka kuwa kanisa halisi. Tako waabudu halisi. Soma hilo hapo. Hallelujah. Nataka kuwa hai na kumtumikia. Yes, uwe kiungo kilicho hai chenye kutambua. Ulipoumbwa ukapachikwa katika kiungo, tayari ulipewa uhai. Ukue kwa level ili ya kutimiza kusudi. Kusudi lako ni nini duniani? Kama kiungo katika mwili, huu mwili umepelekwa duniani ukafanye nini? Na huu mwili ni viungo vingi. Kuna viungo havijitambui. Je, kuna kiungo chochote katika mwili wa Kristo kigonjwa kisichoweza? Hakipo. Hakipo. Nakwambia vizuri baada kidogo. Hakuna. Nikiona sijiwezi, nijue kabisa nimeshatupwa nje na mwili wa Kristo. I'm telling you. I'm coming here now. Now, sasa tunakwenda katika kitabu kile cha Warumi, mstari ule wa 6 mpaka wa 8 sasa. Warumi 12, turudi pale. Twende 6 mpaka 8 sasa. Tukimalizia. Then kwa wakati mwingine, kibali cha Bwana. Bwana akubariki sana unayefuatilia. Hii ni Jesus Mission TV na wemo katika huduma. Wemo katika huduma. Kiungo wemo katika huduma. Tunasoma kama ifuatavyo. Good. Mstari wa 6. Na basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Haleluya. Kwa kadiri ya nini? Ya neema mliopewa. Sasa hapa zingatia tukotoka. Sasa hapa kuna karama. Maana yake karama ni vipaji. Karama maana yake ni utendaji kazi. Karama yake ni vipawa. Ni ile wewe ni tuseme majaliwa wherever. Ni ile majaliwa yako kwamba wewe umejaliwa. Wewe ni pua, umejaliwa nini? Kutoa kamasi na mambo mengine na kuvuta pumzi, na ndio majaliwa yako. Wewe ni sikio. Karama yako nini? Umejaliwa nini? Sikio. Ile kazi uliyopewa ndio majaliwa yenyewe. Yaani ndio kile yani ndio kitu umepewa, ndio talent umepewa. Mkono, majaliwa yako nini? Nyayo, majaliwa yako ni nini? Umepewa karama gani mkono? Umepewa karama gani mguu? Umepewa karama gani nywele? Umepewa karama gani wewe nyusi na kope? Karama yako ni gani? Amen. Karama yako ni gani kama kiungo? Ndio. Basi kwa kuwa tunazo zipo. Hakuna kama meno yakitokea yapo, kazi yake nini? Yaani unatokea kiungo na kazi yako tayari. Sio kwamba utapataka baadaye. Yaani ukitokea tu umeletwa na kazi. Mkono ukitokea tu kwamba wewe mkono kazi yako ni nini? Sio? Jicho ukija tu kazi yako. Wewe ulishaumbwa tayari na kazi yako tayari. Umekuwa existent, umetokea kwenye hii planet Earth ukiwa tayari wewe ni sikio. Sasa kazi yako sikio nini? Lazima ujue mimi ni sikio. Mimi ni
sikio. Kazi yangu ni kusikia. Hiyo ndio karama. Mimi ni pua. Mimi ni kiganja. Tayari kazi yako ni nini imeshawekwa tayari, unaelewa. Kwa hiyo tuna karama nyingi. Asante. Andiko pale. Tuna karama nyingi. Tuna karama zilizo mbalimbali, tofauti kwa kadiri ya nini? Ya neema mliopewa. Hiyo karama kwa kadiri ya neema mliopewa. Sikio, karama yako, neema yako nini? Uliopewa ni kusikia. Kazi yako ni kusikia, kwa hiyo umepewa neema ya kusikia. Mguu, kazi yako nini? Ni kutembea, umepewa neema ya kutembea. Maana umewekwa ugumu chini ili ukanyage mahali pa moto usiungue kwa haraka. Mahali hapo utakanyaga panaunguza, weka huko hakutaweza. Kwa hiyo umepewa neema ya kuweza kumudu mazingira ya kwako. Umeelewa vizuri pale? Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani, kwa kiasi. Imani yako ni ipi katika unabii? Hizi ni karama, ni viungo. Let's go. Sasa wewe ni kiungo cha namna gani? Mzee unaofuata? Wemo kwenye huduma, wemo kwenye na 7. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Si kiungo. Kama ni jicho, siuone sasa? Au umekaa hapo umekufa? Huduma yako ni nini? Karama yako ni ipi? Hakuna kiungo. Sikia vizuri, jicheki kwenye mwili wako. Hakuna kiungo kilichoko tu ambacho kimekaa tu kimezagaza baba kimekaa spare. Hakuna spare. Hakuna spare. Chochote kilichopo kimekuwa fixed kufanya kazi. Hakuna mbadala wake. Pua ni pua, fanya kazi. Pua ikiharibika imeharibika mazima. Spare hamna. Hakuna mbadala, ni wewe mwenyewe. Hakuna kiwanda cha kutengeneza pua ikakaa pua kama hiyo mpya kabisa hapo inafanya kazi ya Mungu. Au utapewa mabandia tu, mabadubana ambayo hata alifanya kazi, alijui kunusa, alifanya chochote, usike namna kitu. Kwa kama ni kiungo uko pale, you are unique. Wewe ni wa kipekee kabisa kwa kazi maalum, special under the earth, under the sun. Wewe ni maalum chini ya jua hapa duniani. You are unique. Hakuna mbadala wake. Ni wewe. Wewe ni kiungo. Kama ni mguu, hakuna mbadala wa mguu huo. Kwamba huu mguu utakuwa bandia, ni bandia. OG hypo. Kikiharibika hicho kiungo, hakuna mbadala wake tena. Kifiti kwenye ile originality yake. So you are unique. Wewe ni wa kipekee kama kiungo. Sasa kazi yako ni nini? You are very special. Umepewa neema. Ni muhimu kujitambua, ni muhimu kujielewa. Wemo kwenye kazi, wemo. Kikifa kiungo, sasa kifanywe nini tena? Sasa kimekufa hiki, tutafanya kiwe hai? Hamna tena, kimekufa. Kutokea muujiza kama utakuwepo. Kama hamna, ndio mazima tena hivyo, hakifai tena. So we are unique. Omba mstari. Zingatia mambo sasa. Ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Lazima uelewe, ndio mkono kamata chake, ni mkono, kazi yako pale. Mdomo zungumza, mkono andika. Yani wemo kwenye kazi, uko kwa kazi. Kila kiungo kifanye kazi yake kwa kadiri ya neema yake. Ndio mwili wa Kristo ni viungo. Wewe ni kiungo, mimi ni kiungo. I say kila mmoja awemo kwenye kazi yake sawa sawa. Yes, ujitambue wewe ni kiungo cha kimetengenezwa, kimeunganishwa, kazi yake ni nini?
kazi yako ni gani? Kuna viungo vilivyoko nje vinavyoonekana, vile viko ndani ya mwili wako, vina kazi. Vina kazi. Vina kazi. Havionekani ndani ya mwili wako, vina kazi. Nimekuambia utumbo, moyo, maini, figo, everything inside you vina kazi. Nje kuna chakata, ndani kuna chakata. Wanatoa nje na pelekea ndani, mambo yanakwenda, mwili unakuwa. So kanisa kama kiungo, mwili wa Kristo, what are you doing over there? Unafanya nini pale? Wemo kwenye huduma, wemo kwenye huduma, wemo kwenye kazi. Kama kuna kufa lazima ufu uondoke, ili kiungo wewe uwe hai, ili ufanye kazi unataka kufanya, utimize malengo, utimize kazi ya huduma. Hallelujah. Now andiko 7 ile pale, 7 ile pale. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Sawa sawa kabisa. Mwenye kufundisha akae pale katika kufundisha kwake. Mstari unaofuata. Oh my God, number 9 now, number 8 now. Mwenye kuonya katika kuonya kwake, lakini mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Ni viungo vile vina karimu tu. Yaani mkono huu kazi yake kukirimu tu, ni kutoa, sio? Toa, lete hapa, kamata pale. Yaani unatafutia. Kwa hiyo uko na karama, una kirimu, una upendo. Kwa hiyo kwa moyo mweupe, kusimamia, kama ni kusimamia kwa bidii. Takuja wakati mwingine na hili jambo. Nitakuja next time kwa mambo kama haya hapa, kwa neema ya Mungu Mwenyezi. Mwenye kusimamia, unasimamia nini? Unasimamia kazi iende. Ni kiungo kiko pale kwa ajili ya kusimamia. Pengine wewe ni msimamizi, unasimamia jambo liende, hakuna uzembe. Kwa namna gani? Kwa bidii. Simamia kwa bidii. Simamia kwa bidii. Ni kiungo, kazi yake ni kusimamia, kwamba hakikisha inakaa inavyopasa. Tunasimamia. Wemo kwenye huduma, na ziko huduma nyingi katika hizo. Ndio. Na mwenye kurehemu kwa furaha. Kurehemu maana yake hapa ni kuachilia, ni kusamehe, ni kuachilia, ni unirehemu, ni kusaidia. Sawa ni mwenye kusaidia. Unisaidie. Kama ni kusaidia, saidia kwa furaha. Hallelujah. Saidia mtu kwa furaha. Saidia kabisa. Mimi nimemsaidia sana huyu. Msaidie. Viungo vipo kusaidizana. Sawa jamani? Vinasaidiana. Kwa hapa kwa hiyo kuna viungo saidizi, ni kusaidia. Hivi ndio viko vitano hapo. Hivi ni kwa ajili ya usaidizi. Na vya miguu vinasaidiana. Ukinyofua kimoja hapo, utakiwa upate mazoezi maalum kabisa ya kurudia kwenye hali ya kawaida. Utaanza unatembea, toa tu kimoja, utashangaa unataka ufanye mazoezi ya kutembea na vidole vinne kabisa. Vinasaidiana kuweka balance ya kukanya kwako. Vinasaidiana. Hapa hivyo. Maraka tu, lakini watu wa Mungu, imeeleweka vizuri kila upande duniani. Bwana akubariki sana. Sasa basi, tuna karama mbalimbali. Kusoma kile Wakorintho wa kwanza 12:4. Naomba tutike pa chap tukienda tukimalizia Wakorintho wa kwanza 12:4. Tutatirika pale kwa haraka sana tukimaliza. Misali maandiko mawili yako mbele yetu. Basi pana tofauti za nini? Wakorintho wa kwanza 12:4. Basi pana tofauti za karama, bali roho ni yule. Mstari unaofuata wa 5. Chap pale tutakwenda. Tuende kwa haraka, very faster. 5 sasa. Tena pana tofauti za nini? Za huduma. Angalia pale kuna karama na huduma. Tofauti. Kila kiungo
kimepewa karama na neema maalum. Tumeangalia kuhusu karama pale. Kwa hiyo kuna huduma tofauti tofauti, lakini pia kuna karama. Huduma na karama ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tutaangalia pale. Huduma tutaziona pale, na Bwana ni yeye yule. Kwa hiyo huduma ziko tofauti tofauti. Kiungo kimepewa huduma hii, mkono umepewa kula, umepewa kupeleka hapo, umepewa kushika, umepewa kuprotect, umepewa kufundisha. Kwa hiyo unaweza kuwa mtu mmoja akawa unaweza hiki, unaweza kile, kwa kadiri ya ulivyoumbwa, ulivyotengenezwa kama kiungo ukae mahali fulani. Sawa? Kwa hiyo ndio maana kila mmoja kwa neema yake tunatofautiana, kila kiungo tofauti kwa neema yake. Jicho limetofauti kabisa, na neema yake ya kuona hivi na neema yake. Hello? Okay, now mstari unaofuata sasa. Wa 6 unasema nini? 6 now. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kichwa ni hicho pengine, lakini kina kutenda huku vile. Kwa hiyo kuna tofauti, pana tofauti za kutenda kazi. Viungo havifanyi kazi ya mdomo, haufanyi kazi ya pua, tofauti, sio? Utendaji tofauti. Sikio alifanyi kazi ya mguu, tofauti. Yes, next verse. Mstari unaofuata. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hiyo utapewa neema fulani, unapewa revelation kwa kufaidiana na mwenzako. Mwili unafaidiana. Nimepewa leo ufunuo, akiniambia utachukua hiki na hiki, utafanya futu. Okay, ambia sawa sawa, nimependa. Unamwambia hii tamu sana. Lakini akili imehusika na mikono imefanya hivi, imeongaonga hapa. Ndio unasema nasikia taste, ulimi kazi yake ni kujua taste kwamba ni chungu ama hii chungu, ambia hii safi. Kwa kufaidiana. Kwa hiyo kiungo kimoja kinafanya kazi, kingine kinafurahi. Good. Next verse. Hii ndio mwili wa Kristo. Mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yeye yule mmoja. Next verse. Sasa unafuata wa 10. Na mwingine namna gani? Matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Sina muda wa kunyambulisha mambo mengi, lakini nataka tuone kwamba tofauti yake. Kumbuka vyote hivi ni kwa ajili ya mwili wa Kristo. Amen. So unaweza kuona kuna utajiri mkubwa ulioje kwa mwili wa Kristo. Lakini je, unafanya kazi? Unaweza kuona kuna watu viungo wafanye kazi. Wako wapi wanaopambanua roho? Wako wapi wanaotembea na unabii? Wako wapi wanao tafsiri lugha? Lakini vyote hivi ni kazi za viungo. Mwili wa Kristo ni kazi yake. Lakini leo viko wapi? Viko wapi? Unafanya nini wewe? Kwa mfano wewe mwenyewe, haya wewe uko sehemu gani kwenye hayo? Naambia mimi nakuja tu ibadani na kurudi nyumbani. Hivyo tumetosha. Nakaa, naondoka, naenda, naombewa, na sali. Hivyo tu. Wewe una faida gani kwa mwenzako? Hamna. Je, unarehemu, unasaidia? Je, unafanya nini sasa? Unafundisha? Unafanya nini? Unaonya? Naogopa. Unafanya sasa? Hamna. Kila mmoja na mambo yake. Kweli. Kwa hiyo kila kiungo kina mambo yake. Ushakufa. Kanisa ni muhimu kujikagua na kuelewa vizuri. Lazima kujielewa hali yetu ikoje, na tuna mahali pa kujiuliza. Tunauliza maandiko yanasema nini? Mimi ni nani? Kazi yangu ni gani? Lazima kuna mahali pa kujiuliza. Kama mwili wa Kristo nijiulize, mimi ni mwili, okay, kazi zangu ni zipi? What is my responsibility? Nimo kwenye hayo, naona kumbe nimepotea mbali sana. Tusiende mbali tu bila kukagua vizuri. Mstari unasemaje? Njoo kwenye mstari. Mtu wa Mungu, unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Baada ya hapa, kanisa kila moja wemo utafute ni gani mahali pako. Ndio. Sasa 11, lakini
kazi hizi zote, mwana zote zile pale huzitenda Roho huyo mmoja tu, only once. Kwa hiyo hakuna majivuno, sababu ni anayefanya kwa nabii, ndiye anayefanya kwa wa miujiza, wa kupambanua roho, ndiye anayefanya kwa tafsiri za lugha. Ni huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu. Haleluya! Akimgawia kila mtu, uwe tayari kugawiwa na wewe, na ugawiwe. Kumbe ni mgao. Haleluya! Mimi si niombe sana, unagawiwa. Wala hitaji maombi sana. Hivyo ulivyozaliwa tu ni meno, basi wewe kazi yako sikutafuna tu. Sasa unataka uombe nini tena? Uombe naomba ningate. Wewe ni meno tayari. Si umezaliwa, si umetengenezwa wewe, ushatengenezwa kwamba mimi nimetengenezwa kuwa mfupa, kwamba nishike nyama huko ndani, huko mfupa yuko na kama ni. Kwa hiyo tayari kazi yako ni mfupa. Mimi ni jino la mbele, basi kazi yako ni kung'ata. Ni gego, kwani kazi ya gego na ya mbele huku ni sawa? Hapana, lakini yote ni meno tu. Lakini jino hili huku kazi yake ni kusaga saga, hapa mbele kukata na huku ukipeleka kate huku ni huku wape wewe kusaga saga, tunasaga yani mpaka itakuwa poda. Ndio kazi yako. Kwa hiyo umeshapewa, yani umeshatokea, umeshazaliwa mara ya pili. Tayari ni kiungo cha aina gani? Wewe ni pua. Sasa nini? Umegawiwa hiyo neema ya kuwa pua, ya kuwa jicho, ya kuwa sikio. Tambua wewe nani kwenye nafasi yako. Hakuna mgongano, kila kiungo kina umuhimu mahali pake. Mpe Bwana heshima kama ulivyo vizuri sasa hivi hapa katika jina la Yesu. Yes, okay. Mpe Bwana heshima pa ulipo nyumbani kwa kufuatilia. Ni muhimu, lazima ujue wajibu, ujue kazi, ujue wewe nani mahali gani. Ni neema. Naomba andiko pale vizuri. Humgawia. Kumbe ni ishu ya kugawiwa. Ugawiwe leo katika jina la Yesu. Na uwe na njaa na shauku upewe. Mbona mimi nakaa bila kazi? Kwa nini niko hapa? Nilikuwa sijajitambua. Baada ya kujitambua sasa kama kiungo katika mwili wa Kristo kilicho hai, nataka kuona matokeo ya uhai wangu. Amen, amen. Akimgawia kila mtu peke yake, yani unique. Cha kwako ni cha kwako unique. Haleluya. Hakuna kulinganisha. Yule mwenye karama za unabii akija kwamba nashangaa yako ni pekee. Yani mimi sina unayo wewe. Ndio yes, kwa hiyo naye anafaidika kutoka kwenye karama yako. Pasipo wewe, yeye naye yuko matatizoni. Ndio. Pasipo wewe yuko shidani. Haijaishi kwamba na unabii mkubwa na miujiza. Pasipo pua, nothing. Na hakuna majigambo, hakuna sifa na majivuno, kwa sababu tunagawiwa kama apendavyo mwenyewe. Haleluya. Ni wakati wako ugawiwe. Kama unaumisi na kwa nini una mpaka leo sasa? Kwa nini una mpaka leo na mimi sielewi? Sasa kuna mahali labda pengine hujakaa vizuri, labda pengine hujajipanga sawa sawa. Ni wakati wako ugawiwe na wewe cha kwako katika jina la Yesu. Mpe Bwana heshima kama unapatikana vizuri. Mpe Bwana heshima kama unapatikana vizuri. Hizi ni vipawa, hizi ni karama. Lakini kuna huduma. Tuangalie Waefeso 4:12. Tunamalizia pale sasa Efeso 4:12. Bwana akubariki sana kwa uwepo wako na kujifunza hiki kipengele. Lengo kila mmoja awe katika huduma. Baada ya hapa mtu wa Mungu ni hivi, hairudiwi tena. Ukishajifahamu kiungo ilikuwa mfu namna gani, changamka kuwa hai. Efeso ngapi tunasoma? 4:11. Tutakwenda mpaka 12 pale. Naye alitoa namna gani wengine kuwa mitume. Sasa hizi ni huduma. Tumeona kule karama na ziko nyingi, tusiwezi baadhi tumesoma hapo. Naye alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa namna gani, wachungaji, na wengine kuwa walimu. Ametoa, ni yeye anayetoa katika mwili wa Kristo. Pana tofauti ya huduma, pana tofauti ya karama. Wewe ni ipi?
maana ni kiungo, hakifai kwa mfu. Na kama kiungo hakija kuwepo bila ya kazi, ndio maana ametoa wengine, wewe fanya hiki, wewe fanya kile, wewe karama yako hii na neema, wewe jicho kuona, wewe mguu hivi. Kila kiungo kwenye mwili wako kina kazi yake maalum. Hakuna kiungo chochote kwenye mwili wako kisicho na kazi. Kaa chini, fanya utafiti. Hakuna. Kwa hiyo viungo vyote vina kazi maalum muhimu sana. Hakuna kiungo cha kudharauliwa pale. Ndio maana vinajaliana, vinakuzana, vinapendana. Mwili wa Kristo umetajwa kuwa na upendo, kushikamana, kujuana na kufanya kazi pamoja ili mambo yakae sawa. Tukisoma sura ya 12 katika hicho kitabu cha Waefeso sura ya 4 hapo, tukifuata mstari unaofuata pale chini, utaona kazi yake. Naomba uwe mstari wa 12 hapo chini kidogo, upate kuona. Angalia pale 12, kwa kusudi. Kwa zile huduma pale 5, kwa kusudi. Number 1, kuwakamilisha watakatifu. Zote kwa pamoja, kusudi kuwakamilisha. Zikikosekana hizo, watakatifu hawakamiliki. Shida tayari ipo. Kukikosekana utendaji wa hizo, watakatifu hawakamiliki. Kwa hiyo kuna hasara kubwa tu kama kiungo kimoja wapo hakitafanya kazi. Lakini hata kazi ya huduma itendeke, kunapokosekana maana kazi ya huduma haitendeki. Ona hasara. Kama wasipokuwepo hao na wakafanya kazi yao, huduma haitendeki. Kwa lazima uwepo ili itendeke. Lakini 3, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo wakikosa hao hizo huduma 5 zikumake mwili wa Kristo kujengwa ni issue. Unaweza kuona hasara ya kukosekana utendaji wa viungo vimewekwa pale. Usikubali kubaki tu kwamba mimi nipo tu kama tu muumini. No. Ungehojiwa ni unafanya kazi gani unafanya? Yesu akasema, babangu mkulima, mimi mzabibu, nenye matawi. Tawi lolote lisilofanya kazi linakatwa. Halizai. Usibaki tu kwamba mimi niko tu muumini. Tafuta kazi yako nini pale, wajibu wako nini pale, na hapo uwepo kwa bidii. Kila mtu na awemo, sawa? Tumejifunza fanya uwepo kwa bidii, fanya kwa bidii. Kila kiungo kifanye kazi. Jifunze kwa viungo vya mwili wako, kila kiungo kinafanya kazi. Kama utapakia tu tumboni tu mwafu mchakato kule hauchakatiki, vitachacha humo ndani, tumbo itavimba na utaanza jamani ugasi nini, kuna kumekaa kafanye kazi hivi nini. Yani kila kimoja kifanye kazi, usalama uwepo. Otherwise kama kikisizi kimoja wapo ni shida. Sema katika jina la Yesu, dunia nzima, ni wakati wangu sasa wa kuchukua hatua. Mambo muhimu, hakuna kiungo, mambo muhimu ya mwisho, hakuna kiungo mfu katika mwili wa Kristo. Andika, hakuna kiungo mfu katika mwili wa Kristo. Kikionekana kina hali ya ufu, kinaondolewa. Ndio maana hukatwa. Kwa hiyo hakubaki kiungo mfu. Sasa wewe jiangalie. Ya mimi huenda ni mfu umeshakatwa siku nyingine. Mimi bado tu nipo tu. Umeshaondoka siku nyingi, kwa sababu mfu haukaji. Haukaji kubaki kwa kiungo. Number 2. Hakuna kiungo kilemavu katika mwili wa Kristo. Kilemavu. No. Kwamba kinachemea kazi ya Mungu ina dema. Hakuna kudema. Vinaponywa, vinakuwa strong,
vinakwenda kazini. Ndio maana watu wanaokolewa walikuwa hawafai, wanafanywa wanafaa, wanapewa nguvu, wanapewa neema, wanakuwa vyombo vikali. Mwanzo walidharauliwa kama takataka, lakini baada ya kukutikana na Kristo vinaundwa upya, vinatengenezwa, vinafanywa kuwa strong. Walikuwa waoga, wanafanywa kuwa majasiri. Walikuwa hawana nguvu, wanafanywa kuwa wana nguvu. Maana yake hakuna kiungo lemavu. Sibaki hapo unasema mimi nimekaa hivi. No. Mwili wa Kristo ni kiumbe cha kiroho. Haleluya. Hakuna kiungo lemavu. Mapungufu ya nje ya mwili huwa nje, sio mapungufu ya ndani ya mwili wa Kristo. No. Wanaonekana watu kama hawana elimu, wana mapungufu katika hali ya kawaida, lakini wana neema. Wamepata wapi kujua haya? Kana kama vile wana mapungufu fulani, wana no. Mapungufu ya nje watakwenda mdogo, watakwenda kama vile upo tu eleweki. Sikiliza, kwa kuwa umekuwa kiungo katika mwili wa Kristo, nguvu yako ni ajabu sana. Wasikudharau na kupima kwa namna ya nje. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna malemavu, hakuna kiungo lemavu katika mwili wa Kristo. Hiyo namba 2. Namba 3, hakuna kiungo kisicho na kazi katika mwili wa Kristo. Hakuna kiungo kisicho na kazi. Haijalishi umeokolewa, una hali gani, una mazingira gani, maadamu umekuwa kiungo katika mwili wa Kristo, ipo kazi maalum. Ndio maana mtu yote asimdharau yeyote, hata kama ni maskini ameingia hapo. Maadamu ni kiungo cha Kristo katika mwili wake, aheshimiwe. Ana kazi, ni kiungo chenye kazi na maana. Haijalishi ni maskini, haijalishi kina elimu ama hakina elimu, kikishaingia asionekane mwenye kudharau. Ni kiungo katika mwili wa Kristo. Hakuna kiungo kisichokuwa na kazi. Hata kama ni kucha, ina kazi kwenye mwili. Na nisikia vizuri, lakini mwili wa Kristo ni mwili timamu kabisa, wenye afya. Mwili wa Kristo ni mwili timamu, wenye afya. Kanisa ni kanisa timamu lenye afya, lililoaminiwa kufanya kazi kwa utendaji wa kila kiungo kimoja kimoja, ili kazi ya huduma itendeke na faida ikuje katika maisha ya watu. Haleluya, haleluya. Bwana akubariki sana kwa kufuatilia. Sasa simama kwa miguu yako upate kuomba. Umwambie Mungu mwenyewe, hii ni faraga, ni faraga, hii ni faraga, hii ni faraga, hii ni faraga, hii ni faraga. Leo darasa hili ni darasa la faraga maalum kabisa. Kwa hiyo Bwana amekupa neema kuungana nami live kutoka hapa na ndugu ambao tumekuwa nao katika faraga hii siku ya leo. Muombe Mungu kwa namna vile unaweza kumwambia Mungu leo hii katika faraga hii mahali hapa, kile umesema na mimi, kile umeniambia mimi kama kiungo, na jitathmini katika nafasi yangu kama kiungo. Hebu jiangalie vizuri. Ona kama kuna mapungufu yote. Muombe Mungu, omba rehema, omba msaada. Nilikuwa siwezi, nilikuwa sielewi, sasa nimeelewa. Mungu humgawia kila mmoja kama upendavyo, na mimi sehemu yangu utakaonigawia nitakuwa mwaminifu kufanya vizuri. Na kaa katika uwepo wako, nijalie kujua, nijalie kutambua. Ndio maana mkijua mgeuzwe, ili mpate kujua mapenzi ya Mungu. Mgeuzwe
Mungu nigeuze nipate kujua sasa, ili iwe katika system, katika mchakato wa kiungo chenye nguvu, chenye afya, kisicho na malemavu, kisicho bila kazi katika mwili wako, kiungo timamu, nisije nikakatwa na kutupwa nje. Mungu mwema, ninakushukuru siku ya leo. Asante kwa neema ambayo umeifanya katika maisha yetu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu nyingi, ni Mungu mwenye uweza wa ajabu. Tunajitisha katika uwepo wa nguvu zako siku ya leo. Asante kwa hekima na maarifa yako umetupatia. Umetupa kwa makusudi makamilifu maarifa haya, tuweze kufanya vizuri. Kamwe tusikosee, kamwe tusifanye vibaya. Wewe ni Mungu mwenye nguvu nyingi. Tusaidize Bwana siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu, niko hapa sasa, nataka maarifa yako, nataka kubadilishwa. Kama umeelewa vizuri siku ya leo na ukajua nafasi kama kiungo, je, mimi ni kiungo ama la? Mimi ni kiumbe cha namna gani katika mwili wa Kristo? Nafasi yangu ni ipi katika mwili wa Kristo? Kama umeelewa, hutakubali kukaa hivi hivi tu katika nyumba ya Mungu. Nitakuwa mzurulaji, nitakuwa mnyang'anyi, siwezi kukaa bila ya kazi yoyote. Mwambie Bwana, siku ya leo ni siku ya kwangu mimi. Lord Jesus, Lord God, Lord Jesus, kwa ajili yangu umenipa maarifa, umenipa akili, umenipa ujuzi, umenipa uelewa. Kwa utukufu wa jina lako Bwana, umetaka nitembee katika viwango vya kwako. Umetaka nitembee katika ile neema ya kwako. Kwa mkono wako wenye nguvu Jehova, umetaka nitembee katika viwango vya nguvu zako, katika viwango vya uelewa wako. Siku ya leo Bwana, kwa maarifa mengi, kwa ujuzi mkubwa, Lord Jesus, ni saa ya kuona ile neema yako, ni saa ya kuona ule uweza wako, ni saa ya kanisa ya kutembea katika ile mamlaka, ni saa ya kanisa kutembea katika ule ujuzi, ni saa ya kanisa kutembea katika ile neema na nguvu, ni saa ya kanisa ya kutembea katika uelewa wake, ni saa ya kanisa ya kutembea katika good understanding. Sio wakati tena wa kukaa kama tulivyokuwa tumekaa. Hii ni uamsho mpya wa kila mmoja wetu, kuamka kwa kasi, kuamka kwa nguvu, kuamka kwa ile neema kuu, ili kufanya ipasavyo kama mwili wako. Na inatupasa kuwa mwili wako hasa, isiwe kitu kingine. Maana ikiwa kitu kingine, hicho ni kitu kingine kisicho na ushirika na wewe. Tunataka kuwa mwili wako. Hatutaki kuwa dini, hatutaki kuwa chombo tu, hatutaki kuwa wafuasi tu, kama tu kwa namna ya majina na fashion ya maisha. Tunataka kuwa mwili wako hasa, na wewe kuwa kichwa cha mwili huo. Kanisa taka kuwa viungo na vingi vimeshikamanishwa kwa pamoja ili kuifanya kazi yako. Hii ndio sheria yako. Hakuna namna nyingine ya kuwa isipokuwa ni katika ile umeweka wewe kwa kanisa. Huu ndio utaratibu ulioupanga na kuwa sisi tangu zamani. Hatuna budi kutembea katika maarifa, katika hekima, katika ujuzi huu ambao Bwana umeunena masikioni mwetu leo kwa maandiko yako matakatifu. Msaidie kila mmoja ambaye amewajibika vema. Neema yako ikawe kwake sasa katika jina la Yesu.
Asante kwa hii faragha Bwana. Hii ni faragha ya pekee, ni faragha ya neema, ni faragha ya uzima, ni faragha ya baraka, ni faragha ya kupokea uwezo wako. Mjele kila mmoja ambaye amekuwa anafuatilia sai pamoja nami, amejiunganisha kutoka kwenye hii neema. Naomba kwa ajili yake katika jina la Yesu. Mungu mkuu, funike mtu huyu Bwana, mfanya kwa chombo chako sasa. Oh Lord Jesus, katika jina la Yesu, unahuisha viungo hivi. Kiungo hiki unakihuisha, ni kiungo maalum muhimu, unique member of your body, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikamtengeneze, ikamfinyange ile neema uliyoambatanisha na aina ya kiungo hiki, katika jina la Yesu. Ikatoshe, ikafanye kufanya makubwa, ikamfanye kutenda makubwa, katika jina la Yesu. Kila ufunuo uletao ukawe ni kwa masaidiano na kwa kufaidiana, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kiungo chochote kinachoangalia maslahi yake chenyewe, hakipo katika mwili. Roho kama hiyo isiwepo. Roho ya ibilisi, roho ya shetani haina sehemu na mwili wako Kristo. Asante Mungu mwema. Natamka baraka na neema nyingi katikati ya kanisa lako. Endelea kutupa maarifa na ujuzi huu kila utuitapo katika faragha zako, katika jina la Yesu Kristo. Wajibarikia katika andiko, katika fundisho, katika elimu, katika ujuzi wako mtakatifu, kwa jina lako Yesu Kristo Bwana. Amen. Amen. Bwana akubariki sana, nikutakia amani ya Mungu. Hongera kwa kuwepo katika darasa hili, katika faragha hii. Hadi wakati mwingine tena, amani ya Bwana pamoja nawe. Shalom.